panda. Troisième anapandaka mpando. Troisième anapandaka. Kama waliweka moto wa kutosha. Hata ni mpando hivi wa Kojefari. Wewe wanajua Chingunga. Wanajua Chingunga, wanajua kwenye niko nasema Kojefari. Niko na mpando yenyewe unashukia kubaraje Ruzizi de kule. Mpando ile ukipanda hivi unapandia kule. Inapandaka wale ba Shinwa ambao walikuwa wanatengeneza kule kwa napanda mpando kwa hivi. Unaona gari na kimbio utawaza iko njoo naenda mbinguni. Ba inaenda tembea na vitesse gani? Peut-être 5e, peut-être 4e au 5e kumpando yapata hivi sababu anatia moto mingi. Yaani wakati una accelerate moto wa maombi kwa shukrani mbele za Mungu na mulilia Mungu. Haleluya. Mungu anafanya ile ambayo mwanadamu hawezi fanya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Pale unakuwa unamchokoza Mungu. Kuna mwambia Mungu sasa tena wakati unaomba ile maombi usiombe na udhaifu. Wakati unaomba maombi usiombe na udhaifu. Unaomba na bidii yote. Muoneshe Mungu kwamba haiko jambo ambalo linafurahisha moyo wako, lakini unamshukuru kwa kuwa yeye alijua kwamba jambo itakuwa vile na kaikubali iwepo. Kwa hiyo Bwana unakuwa umemchokoza. Mtoto wangu wanamfanya hivi. Katoto kankaika na kuniambia asante, kana nibusubusu, kana nifurahisha, kana kuwaka kuniambia asante vile wanamkula ile kitu yake. Mungu anaingia kuintervenir. Amen. Biblia inasema anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. I was saying this in English. Follow ourselves in English. I was saying this. When you thank God, you know, don't thank God in laziness. Don't become lazy when you're thanking God. Because in laziness, the devil comes to profit. Now, how do you accelerate the blessings of God? How do you open up, accelerate the blessings of God? I was saying that I have one person here who is a mechanic. He's a mechanic. What he does? I was saying this. When you want to climb to the mountain, when you want to drive to the hills, and the hill is too high, the hill is very high like this. Of course, if you didn't prepare yourself, if you didn't put the gear up, if you didn't cut, if you didn't put fire, accelerate with fire. Hallelujah. You didn't burn. You didn't put a lot of efforts. Hallelujah. Accelerating. Your acceleration. The more you accelerate, the more your car pushes up. Hallelujah. Amen, amen. This is what we were saying. Now, when you come before the Lord, the more you accelerate your prayers, the more you are touching the heart of God. And when you are touching the heart of God, especially in the prayers of thanksgiving, when you reach at the bottom of the heart of the Lord, you touch it. Oh my God. I was giving an example. For instance, a person, when one has done something wrong on your side, and you have given him or her a confidence, you who are in Europe or you are somewhere in the world, and you granted somebody a confidence to do for you a project in Africa, for instance, like building a certain villa, there, a house anyhow, anywhere. And then you say, this is my first bill, $10,000. And within the $10,000, I want the first level of the foundation to be taken. And this $10,000 you are giving out there, and this person takes the money and goes to do for you a project. This is the person that you believed unto. This is the person that you trusted. Amen, amen. Eh? We are saying this. And this person takes the money and goes to eat it. And then takes a very huge picture and comes with a picture of a foundation done of a foundation of another person somewhere, somehow. And that big picture, he says to you, this is the foundation of where the money has where the money went, what the money has done. And this very huge foundation, when he brings you this picture, how do you feel? You feel, oh blessed, thank you for the project. And tomorrow you wake up going to give other money for another level, for another shift. But if this man deceived you afterwards and you realize it, how do you feel? How do you feel?
The man was unthankful. The man was ungrateful. The man was unbelievable. The man is not a man of confidence to give. The man is not a person to provide even to. Hallelujah. Now, this is how God also, the motivation of God in blessing us is activated. When we show the confidence, is in the form of showing this particular picture we are talking about of a person. You know, when he takes this picture, even though he's deceiving you and bringing you the picture, is in a form of showing you that something is being done, and you are getting excited because something is being done, but yet the man is deceiving you. Forget about deceit. Forget about deceit, but focus on the picture is bringing you, which is motivating you to do more, to give much more money. Hallelujah. Amen. When also we demonstrate, we manifest, we illustrate before the Lord our thanksgiving nature of what he has done on our side, of who he is on our side. When we elevate him into our prayers. Hallelujah. In the first instance, that's when the glory of the Lord, the mighty glory of the Lord, the living God, that's when he comes and surrounds our rooms. Hallelujah. You go, when you reach into the home, wakati ile utukufu wa Mungu unafika ndani ya nyumba yako, uko na mshukuru Mungu, unaelewa? Wakati unafika ndani ya nyumba yako, mtu akifika tu ndani ya nyumba ya Desire, unasikia mko mnanuka, sio mko mnanuka tu Mungu. Ndio unasikia kwa watu wengine, unafika ndani ya nyumba yangu, sema mule mko mnanuka tu ni maombi. mama maombi inanukaka. Afika ndani ya nyumba mamto, unaona tu hali yenyewe kwa mwana umu kama tu naishi hali yenyewe, sema umu iko sana ni mbingu tu. Hallelujah. Hallelujah. Unaona mtu mwenye anafika mwile nyumba anaweza kupona tu kiroho. Unasikia na sauti inanuka maombi, na mwili inanuka maombi. Unaangalia mtu unaona huyu ni mtu wa maombi tu. Unaangalia mtu sio lazima wakwambie kwamba ni Mkristo. Huyu mtu ni Mkristo. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Sababu Biblia inasema kwamba hata kuangalia ya Petro ilionyesha kwamba kutembea kwamba alikuwa mtume wa nani? Wa Yesu. Nikisema sio lazima waambie mtu kwamba niko Mkristo, niko muombaji. Waombaji wanajulikanaga hata kwa kusema namna ya mtu kusema, naweza jua kama ule mtu ni muombaji au hapana. Kile kesho ni voya yake ya utumishi, naweza jua kama ule mtu ni muombaji au hapana. Unaelewa? Sababu muombaji masemi yake mnakuwaka hekima mingi, mnakuwaka nonsense hekima mingi, lakini pia mko rehema mingi. Unasikia mtu iko na karaktere ingine yenye iko remarkable, unaweza iremarke ile karaktere. Unaona atakuwa ni wa mkali waye, lakini kama ni wa maombi unajuaka kwamba huyu ni mtu wa maombi huyu kucheza nayo, huyu ni moto unacheza nayo na utaungua tu. Shetani anajuaka pia watu saba. Ndio maana nenda ombea pepo. Mtu mmoja alikuwa na pepo siku moja, akaniita aseme, "Pastor, uje tuombee. Mama yuko na ruka kukitande, yuko na ruka na walisha kia watu wa komine, walisha kia kumfunga makambeti, banatampeleka fasi ya watu wenye kicha. Eti mtu alisharuka. Eti ni kichwa chake sansa zimoja zilikatika. Hawajue mambo ya Mungu." Ndio. Sasa wananiita, sasa wakakumbuka, "Pastor, tumuite kwanza tuone kama tupime Mungu." Kwa hiyo hawajue mambo ya Mungu sana, lakini wanajua kwamba Mungu anaweza. Wakaita pastor anafika pale wa watu, nikaacha kazi zangu yangu yote nilikuwa nafanya, nasikia ni hali ya kwenda kusaidia mtu ile kama kusaidia mtu. Nifika tu pale, mapepo yalianza kuruka. Huyu mtu mnamtosha wapi? Nani huyu? Nani? Na anaenda wapi huyu? No. Asa tunaenda kama ni yule tunaenda. Mama akakuwa libre na siaomba. Yaani pepo nayo inajua. Unajua wakati Yesu yuko navuka ngambo, alikutana na ule mtu ambaye alimuita Beelzebub, mkuu wa pepo. Hallelujah. Si ndio? Ule kijana mwenye alikuwa anavaliwa na pepo. Biblia inasema walikuwa wa vijana wawili. Si ndio? Lakini ukisoma mverso nyingine ndani ya Luka atakwambia kwamba alikuwa kijana mmoja. Sasa yalimwambia ya kwamba yeye ni mkuu wa pepo. Ule baba mwenye alikuwa anavaliwa na pepo, ule pepo aliangalia kwa Yesu tu, akasema ase wewe ni mwana wa Mungu.
hali ya Kristo inafananaka. Mkristo anajifananaka, muombaji anajifananaka, mhubiri anajifananaka, mtumishi anajifananaka. Hali ya utumishi inafananaka mtu. Na njoo kwa maana nawaambia wapendwa, muwe watu wa maombi wakati Mungu amewaita. This is what I was saying this. Within the glory of God, when the glory of God comes into your home, comes around you, when the glory of God now surrounds you, what you are not able to do, God begins to do it. Now, you reach at the sphere that anybody begin to see that this man is a called man. This man has God into him. This man is a man of God. This man is a prayer warrior. This man is a preacher. This man has a calling. How do they know that? You don't have to say something, because they can. Christian, even those who are not Christian, when you walk around, they can sense it, they can see it, they can touch it, and they can remark it. I was saying that, giving an example, when a man was not able here in Denmark, and they called me, and this man was like going mad. But in going mad in that way, the people, the doctors, they came at their home, and then they tied him up, and they tied this lady. It was a lady. They tied her. They wanted to take her to the psychological challenged people in the center of the psychologically challenged people. In a center of mental challenged people. When they take you there and you are in that situation, they have to tie you like this on somewhere on the tree or on the bed, because you won't kill other people, because they don't know about God. But this particular family remembered to call first the pastor to ask him what to do. And this was me they called. When they ring to me, they call me, Pastor, can you come and pray for this particular man? Something is happening somehow, like this. And I went there. I left my things I was doing, and I went to pray for this particular lady. When I went there, when I reached there in the room, that particular lady, the demon that was into her, and they are like hindering her from beating people around. She was very violent in the situation she was. She was. And then when this demon which was in her saw me, this person, are you bringing this person also? Who is this person you are coming with? Who is this person? No. And then the demons, they went already. They went off. They went away from that man. They released that lady. As I entered, before even I start praying, the demon, they went away. Why? The demon, they could see the spirit that I was carrying. Demons, they could see the anointing that was unto me. The demon, they could see the spirit that I was carrying. Powerful and contrary to their spirit. And this is why for you to equip yourself in such a manner, you must be a man of prayer. When you're a man of prayer, anyone can sense it, can see it, and can realize it. You don't have to say, I am like this. Anyone can see. When you are a prayer warrior, you can pray in your home. You pray. You are a prayer. You are living prayers in your everyday life. You are not a man to play with. Even those who are fighting you around, they know you are a dangerous man. A man of prayer is a dangerous man. They don't play with that. Even the devil knows that. Even though people they rise with words and so on, they call you names. At times others they begin calling you names which you don't have. The names of you are witch, you are this, you are witch. When a spirit tempts you with a spirit that it is and fails you, he will call you the one who has a stronger spirit than he is. That's why the devil, when he fails you, the witch, when he fails you, he will call you a witch. This one, it is a theory. That's how it is. That is the analysis we have remarked in the spiritual realm. So you won't be discouraged. Those are the battles now, because when you dominate over a devil, when you conquer a war,
when you recuperate your conquest, when you fall into conquest, you know, remember, even the territory of the enemy, you are the one owning it. How do you think they call you? When people who knew that territory had enemies, had people who were defeated, they will call you of that territory. That's why other people, they call you other names, contrary to what you are carrying, contrary to who you are. But don't be discouraged. Those are the noises of people. But God who called you, He knows who you are. You know where you are. You are stepping into your blessing. Just continue. Let nobody discourage you into the Lord. Victory is yours always. And when God grants you victory, no matter what people they say, no matter where you go, no matter what comes on your way, God defends you. When He gave the children of Israel the Canaan land, and drove out the Canaanites away of their land for the Israel to possess it. They remained with the name of Canaanites. Remember. And that's why for people, and the Canaanites, they are idol worshippers. Yet there are some of them, when they recuperated the land, Israelites, they also followed the same God. And they entered into captivity again, even though in the land of promise. But remember, when you begin getting those names that you don't own, names that you don't know about, because of your conquest, because of your victory, because of your righteousness, because of your anointing, know that you are carrying now a strong spirit. And the devil can sense it, can see it. That's why remain strong. Remain into prayer. Pray for them, because they are prophesying the victory of the Lord over your life. Now, I'm here to emphasize you. The first step you take when you reach in this fair is to learn how to thank God. Is to learn how to thank God. Wakati unajifunza namna kumshukuru Mungu, when you learn how to thank God, the glory of the Lord, you commend it around you. God comes and does what you are not able to do. That glory is what gives you the way open for Jesus Himself to come into your heart, because He needs to come into your heart, pushes you to the phase of repentance, for Him to enter unto you. That's why in every session, in every circumstance, in every situation, we must start with the prayers of thanksgiving. And this is why tunaenda sasa kumaombi, maombi ya kushukuru Mungu. Tumwambie Mungu asante. Yesu we. Tuseme sisi wote, Mungu Baba. Mungu Baba. Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa asubuhi ya leo. Tuseme na sauti, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa asubuhi ya leo. Maana ilikupendeza tuje mbele zako. Ili tukuabudu. Unastahili Bwana. Sema tunakuinua. Nasi tunashuka. Ili ubaki Mungu wetu. Useme asante kwa vita vyote ambavyo umevipigana kwa wiki yote hadi leo tena Saturday. Tunakuomba Mungu uwe pamoja nasi. Asante kwa wema wako, kwa baraka zako, kwa ushindi wako, kwa utukufu wako, kwa ukingo wako, kwa rehema zako. Sababu Bwana, hatukukuwa wema zaidi ya wale ambao walikufa, zaidi ya wale ambao walishindwa, zaidi ya wale ambao waligonjwa. Lakini kwa neema yako umetupa ushindi. Wende anza kuomba Mungu, mshukuru Mungu. Ndia katika maombi ya shukrani, mshukuru Mungu. Wende kilindini kabisa, pata muda kujidetendre ndani ya maombi. In the prayers of thanksgiving, and begin thanking God in this. Thank you, Father. Oh Lord, hakuna aliye kama na Mungu mwenye nguvu.
Raise your voice and thank God. Raise your voice, raise your voice, raise your voice. Asante mwamba wa amani, Mungu wa uwezo na utukufu. Wastahili Bwana wa majeshi, unatosha. Yesu, ni nani kama wewe? Ni nani kama we Mungu mwenye nguvu? Nani kama we Mungu mwenye uwezo? Nani kama we Mungu mwenye mamlaka? Nani kama we mwamba wa salama? Nani kama Mungu wa amani? Nani kama we jemedari wa vita? Ni nani kama we Mungu wa uwezo? Ni nani kama we Mungu wa utukufu? Nani kama we msaada mwema? Nani kama we jemedari wa vita? Nani kama wewe Mungu usiyeshindwa? Nani kama we kimbilio? Nani kama we msaada mwema? Ni nani kama we Mungu wa rehema? Nani kama we mwamba amani? Nani kama we mtakatifu wa watakatifu? Nani kama we Yesu Kristo? Nani kama we Bwana wa amani? Nani kama we kimbilio? Nani kama we msaada? Nani kama we jemedari mwema? Nani kama we Mungu? Ni nani kama we kimbilio? Nani kama we msaada mwema? Nani kama we Yesu? Tunashuka mbele za uso wako, tunashuka mbele za uso wako, tunashuka mbele za uso wako Bwana, tunashuka mbele za uso wako mtakatifu, tunashuka mbele za uso wako mwamba amani, tunashuka mbele za uso wako Yesu. Nani mwingine kama wewe? Tumuite kwa jina lako. Ni nani mwingine Bwana? Yesu Kristo, wastahili Bwana, wastahili Mungu, wastahili mtakatifu, wastahili mwamba amani, wastahili kimbilio letu, wastahili msaada wetu, wastahili rehema, wastahili utukufu, wastahili uwezo, wastahili Bwana majeshi, wastahili Yesu Kristo. Yesu, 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 Yesu. Nani kama wewe? Yesu Kristo, Yesu Kristo. Oh Baba, oh, oh Baba, oh Baba, oh Baba. Sema nasi Mungu, sema tutasikia. Ulisema na Elia, ukasema na Isaka, ukasema na Yakobo. Mungu usiyeshindwa, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu. Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa utukufu Mungu, tunakupa utukufu jemedari wa vita. Ni nani kama wewe? Nani kama wewe Mungu usiyeshindwa? Yesu, ya rakateria babos, la mandre kuria sekete babos, la bakuria sandra, li mandra kuta, le bose kuria sandre, ye mandara katata, le bre kuria zi. Yesu uko Mungu Bwana, uko Mungu mtakatifu wa watakatifu, mwamba wa rehema, Mungu asiyeshindwa, mwamba wa amani. Wewe unastahili Bwana, Mungu unatosha. Yesu, ni nani mwingine kama wewe? Nani mwingine kama wewe Bwana? Nani mwenye nguvu kama zako, mwenye uwezo kama wako, mwenye utukufu kama wako, mwenye rehema kama zako? Mungu wa amani, mwamba uwezo, mwamba utukufu, mtakatifu wa watakatifu, jemedari wa vita, mwamba wa salama, waweza, wastahili, watosha Bwana majeshi. Hakuna kama wewe Bwana, wastahili, unatosha, unaenea. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu. Yerakata babos, le rekuria sanda bayakuta, la mandre bayakuria zi. Yesu nani Bwana tumupe utukufu kama wako? Nani tumuite kama wewe Bwana? Ni nani Bwana anayeweza kama wewe, anayestahili kama wewe, aliye mwema kama wewe, mwenye sifa kama wewe, mwenye uwezo kama wewe? Yesu Kristo, sema nasi Bwana, sema na moyo wetu, sema tutasikia. Ulisema na Elia, ukasema na Isaka, ukasema na Yakobo. Wastahili Bwana, wastahili Mungu. Yesu, tunakusifu Bwana majeshi, tunakuinua kimbilio, tunakuinua msaada mwema, tunakuinua Mungu wa kuitwa na kuitika, tunakuinua jemedari wa vita, tunakuinua mwamba wa salama. Yesu Kristo, Yesu. Yesu, ndani ya miti wewe ni mti wa uzima, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni uwezo wetu, mamlaka yetu ni wewe Bwana. Nani mwingine Yesu kama
wewe? Nani mshindi kama wewe? Nani uwezo kama wako? Utukufu kama wako? Yesu Kristo, wastahili Bwana, wastahili Mungu, wastahili mtakatifu, wastahili mwamba wa amani, wastahili kimbilio, wastahili msaada mwema. Unatosha mwamba wa amani, unatosha Mungu wa rehema, unatosha msaada kwenye vita. Oh Baba, oh Bwana, mtakatifu, mwamba wa amani, Mungu wa rehema, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili kimbilio Yesu, wastahili msaada mwema, wastahili mwamba uwezo, wastahili mwamba utukufu, wastahili kimbilio, wastahili msaada mwema. Yesu unatosha Bwana. Tuko mbele za uso wako, tuko mbele zako Mungu, tuko mbele zako Yesu. Tunakuhitaji Bwana, tunakulilia Mungu. Yesu, sema nasi Bwana, sema nasi Mungu, sema nasi tutasikia. Ulisema na Elia, ukasema na Isaka, ukasema na Yakobo. Wastahili Mungu, wastahili Bwana wa majeshi, wastahili Mungu wa rehema. Yesu Kristo, Yesu, tunakupa utukufu, tunakupa uwezo. Ushindi ni wako Bwana. Baba, tunakupa mamlaka. Yesu, umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Yesu, asante kutuchunga wazima. Hatuko wema zaidi ya wale ambao wamefariki Bwana, wale ambao wameacha dunia, lakini wema wako watujaza moyo, nguvu zako zatujaza moyo. Umetupendelea ndani ya ulimwengu wenye kupotea Bwana. Umetupendelea Mungu, umetupatia uzima Bwana wa rehema. Umetuweka Baba mbele za uso wako asubuhi ya leo, ili tukutukuze, ili tukuinue, ili Bwana tukuite, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wa rehema, wa amani, wa utukufu. Ishara zako Baba, Bwana wa ajabu, hakuna aliye kama na wewe. Mungu wa amani, hakuna mwingine kama wewe. Jemedari wa vita, hakuna mwingine kama wewe. Yesu Kristo, oh Baba, oh Baba, oh Baba. Endelea kushukuru Mungu. La kuria babos, liva kuta babos, shendere bayasete, la bose keta babosha. Asante Bwana. Mungu asiyeshindwa ni wewe, ule ishara leo hadi milele. Asante Bwana majeshi. Sifa na heshima ni zako. Haleluya. Asante Bwana. Asante Mungu wa rehema. Amen, amen. Haleluya. Asante Mungu mwenye nguvu. Sasa, haleluya, tunakwenda kuimba nyimbo moja wapendwa. Haleluya, Yesu kwa Mungu. Neema ya Yesu yatutosha we. Tunaenda kuimba nyimbo ambayo iko desano na ntehemu, nyimbo za wokovu 210, au tuangalie kwanza 140 sakaranti, numero sakaranti nyimbo za wokovu. Tuimbe sisi wote. We are going to sing a song together, 140 of the salvation songs. So we are going to sing this song. If you don't know it, you just follow us in the spirit, and now you are going to be blessed. It's in so many, in various languages of the revival churches. I don't know whether you may not know it because they are very different. But follow us in the spirit, and know God is going to bless you. When we summarize with this song, we'll enter another level of prayers. Fuatana na hii nyimbo, kisha tutaingia mdimanso ingine ya maombi. Tuendelee. Ukumbuke mambo yote.